Mtazamaji, Raila Odinga anatarajiwa wakati wowote kuhutubu kutoka wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi, na mwanahabari wetu Emmanuel To yuko katika maeneo hayo. Tuungane naye atueleze tutarajie nini kutoka kwa Raila Odinga atakapozuru wakfu huu. Ni nini ambacho kimemsababisha kwenda kule? Emmanuel, je, Raila Odinga ashawasili? Anatarajiwa kufanya nini katika wakfu huo? Je, tayari ashatia saini mchakato wa kukusanya saini alizoahidi awali? Nama bila shaka tuko katika makao makuu ya chama cha Azimio la Umoja One Kenya katika eneo la wakfu wa Azimio la Umoja One Kenya ama wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, na tuko hapa tunangoja tu kinara huyo Azimio Raila Odinga aweze kuhutubia wafuasi wake na pia taifa dakika chache zijazo. Lakini safari ile ya kutoka Kamukunji kwenda Central Park haikufaulu, na ndipo wakabadilisha mkondo hadi hapa. Mchakato huu wa kuchukua saini ulianza tangu wakati ambapo Raila Odinga alitia saini ya kwanza katika ile ule mradi wa kutafuta saini milioni 10 za kusajili ama kupinga serikali ya Kenya Kwanza na Rais William Ruto. Kwa sasa ningependa tu nikuonyeshe baadhi ya matukio ambayo aliyasibu magari ya Azimio. Kuna gari hili ambalo ni lile gari ama msafara wa kupeleka ama kuondoa foleni ama wale zile kelele ambazo zinakuwa kwenye barabara. Gari hii ili wale ambao ni wafuasi wa Azimio wanasema ni risasi ambayo ilikuwa imepigwa kutoka sehemu mbali kidogo, ikilenga wale ambao walikuwa humu ndani, na kuna baadhi tu ya magari ambayo yameharibika kutokana na hali hiyo. Gari lingine ni hili ambalo tutakuonyesha tu kwa na ambalo lilikuwa pia kwenye msafara wa Azimio. Ni gari ambalo lilikuwa nasindikiza ule msafara wa Raila Odinga alipokuwa kutoka Kamukunji kuja hapa katika eneo la Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Na kama unavyoona kwa sasa, ulikuwa ni mlango wa nyuma, nadhani ni wakati ambapo kulikuwa na ile purukushani ya maafisa wa polisi pamoja na wafuasi wakikabiliana, ndipo masuala haya yaliibuka. Lakini ni hali ambayo tunaendelea kungoja. Raila mwenyewe tulizungumza naye ila si kwenye kamera, akasema kwamba kulikuwa na hali ambayo ilikuwa imehatarisha maisha yake, na ndipo maana amesitisha shughuli ile ambayo ilikuwa ifanyike katika eneo la Kamukunji. Kwa hivyo ni hayo tu tulionayo kutoka hapa. Ningependa kurejesha moja kwa moja hadi studio kwa mengi zaidi. Shukrani sana Emmanuel To. Tutakuwa tukiungana nawe baadaye pindi Raila Odinga atakapowasili na atakapohutubu, utakuwa ukitueleza kitakachokuwa kikiendelea. Kwa sasa, mtazamaji, tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.